Yeah, I'm Striker Boy. Hii ni Blobo TV. Like, comment, share ili tuzidi kupata vitu vinono. Nyuma kamera Spy Mkorofi. Yeah. Kwetu. Ndio kwetu. Makali ya zone ya fisi. Ngoja kwani vifilme vipi yangu? Ona injia sana. Kwani onyeshe njia hizi. Njia ya kwetu kwanza. Susi. Nikiwa kwetu najionaga chef. Kila mtu na kwabo. Niogopa kitu nikikuwa kwetu. Najionaga bababu. Usinijaribu. Leo moto itapitia wapi hapa? Ile shida. Shida kwa. Bwana viatu ndugu yangu. Tenka. Bwana viatu tembea kwa. Barabara. Jakum. Mboso enka. Tasi frige leo. Kum jia. Maivi watazamaji wa Blobo Media. Ya tunatafuta habari mbalimbali na hapa tunatokea Fizi kuelekea mji wa Nyangi. Changamoto za barabara ni kama hivi. Kutokea Bukavu kuelekea Nyangi ni shida sana. Yaani tunakutana na changamoto sana njiani. Na hapa hivi tunatengia sasa Rugonja. Tunatafuta habari mbalimbali. Hapa hivi tushikwa maeneo ya Rugonja. Susia barabara. Iko true. Na kumbe Rugonja ndo kuna kwa makao makuu ya tarafa ya Fizi. Sasa angalia puto fike Rugonja na kwani susi. Maangamizi munjia. Yaani watu ni kuishi tu ni munjia tu. Gari asifika kifaste. Na kwani shida. Ya hivi sasa tunaingia Rugonja. Usekutikia ya zone ya Fizi. Ya Rugonja kwake na chef mapambo akabiona. Yesa. Ito Rugonja hii kama ulikuwa bado kujua Rugonja. Sekteri ya zone ya Fizi. Njoo hapa deja tunaingia hapo. Hivi tunatatengeneza kwa pikipiki kidogo. Indo Kongo ndo vina kwa Kongo hivi. Pando ku sekteri ya Fizi mzima hapo. Rugonja. Paka jirani ya tatamani kwetu. Njia kwenda misisi ile. Tungali njoo na voyage besere boss. Kongo iko nguvu, unaweza tembea kwanza asubuhi na unafika fasi huko unaenda labda ni masaa 5 na kiafika usiku. Paka jirani ya tatamani kwetu. Kwetu. Upole si ndio tabia yetu. Kwetu. Tumebarikiwa watoto wa Yesu. Kwetu. Naposema kwetu. Mimi nasema Kongo. Tumejaliwa fetu, matini kwenye udongo. Na papenda huku kwetu. Kwa wazalendo, wanapo vitunga. Misisi. Hei, tunaingia chuda, tunaingia misisi. Sema haibu usikuri. Tata safari na Yesu. Yo guys, my name is Ken Dulo, Mr. President aka Cheetah. Toto Lawana. Ebane, hii ni Blobo TV na behind the camera yupo Matias Pai Mkorofi. And ningekuomba tuendelee kusubscribe, share and comment ili wa kwanza kuendelea kupata vipindi vyetu. We out.